tu ya virusi vya corona. Shadrack Miti, KTN News. Na katika taarifa za kushangaza kwa umma, chama cha Orange Democratic Movement yani ODM sasa kinasema kwamba kinara wake Raila Odinga hakuwasilisha maombi yake ya kutaka kuwania urais mwaka ujao kupitia tiketi ya chama hicho. Hii inamaanisha kwamba Odinga hatakuwa miongoni mwa watakaopigania tiketi ya ODM hata baada ya muda wa kuwasilisha maombi kwa waniaji kuongezwa hadi tarehe 31 mwezi Machi kama ilivyochapishwa magazetini. Hata hivyo, mawasiliano hayo kutoka kwa katibu mkuu sasa yamezua kivumbi katika chama cha ODM siku moja tu baada ya mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa kitaifa wa chama hicho Catherine Mumma kutangaza kwamba Odinga alikuwa miongoni mwa viongozi watatu waliowasilisha maombi yao. Duncan Haimba ana maelezo kwa kina. Makao makuu ya ODM linakabiliana na zimwi la mawasiliano gonganishi baada ya makao makuu hayo kutoa taarifa mbili rasmi zinazokinzana katika muda wa chini ya saa 24 kuhusiana na waniaji wa kiti cha urais. Hatua ambayo sasa imemweka katibu mkuu Edwin Sifuna kwenye njia panda na vigogo wengine chamani. Hapo jana mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi Catherine Mumma alitangaza wazi majina ya waliokuwa wametuma maombi ya kusaka tiketi ya ODM. Miongoni mwao alikuwa jogoo wa chama Raila Odinga. Saa 24 baadaye, katibu mkuu Edwin Sifuna amechomoa taarifa pingamizi na ile ya bodi ya uchaguzi na kusema nikinukuu kwamba Raila Odinga hakutuma maombi ya kuomba tiketi ya chama. Tulipowasiliana naye, Catherine Mumma alieleza KTN kuwa baada ya muda wa makataa kukamilika, katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna alimtumia ujumbe kumfahamisha kwamba ni magavana Hassan Joho na Wycliffe Paranya pamoja na kiongozi wa chama Raila Odinga pekee ambao walikuwa wametuma maombi yao rasmi na hivyo kumlazimu atoe tangazo hilo kirasmi. Mwenyekiti wa kitaifa wa ODM John Mbadi tayari alikuwa amethibitisha hayo. Application of Raila Odinga for presidency should not be a surprise to anyone because really, when did Raila ever tell anyone that he would not run? Na sasa katibu mkuu wa chama amejitokeza na kusema tangazo la jana lilikuwa porojo tu sambamba na siku ya wajinga Aprili mosi. Je, hata mwenyekiti wa chama John Mbadi alilishwa porojo? Tulipowasiliana naye, Mbadi alimkemea Sifuna kwa kujitwika mamlaka bandia ya kuzungumzia masuala ya uchaguzi ambao ni jukumu la bodi ya uchaguzi. Vigogo wengine chamani wamejitenga na sarakasi za Sifuna. Mzee. Kwa mjibu wa Mumma, baada ya Sifuna kutangaza tena kwamba Odinga hakutuma maombi rasmi, sasa ni magavana Joho na Oparanya ambao maombi yao yatashughulikiwa kulingana na kanuni za bodi ya uchaguzi. Duncan Haimba, KTN News. Na wauguzi ambao wanaendeleza kisiri ukeketaji katika kaunti ya Samburu wamenyokuwa watachukuliwa hatua kali za sheria.